mimi Janet CTNA nikiwa nimechaguliwa kama mwanachama wa bunge la kitaifa, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu wa Jamhuri ya Kenya, kwamba nitatii, nitaheshimu, nitatetea, nitatunza, nitahifadhi na kulinda katiba ya Jamhuri ya Kenya, na kwamba nitayatekeleza majukumu yangu ya ubunge kwa uaminifu na uangalifu. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Thank you. I, Peter Oscar Nabulindo, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of parliament. So help me God. Thank you, thank you.